Sawa. Mtazamaji wa Ringtone TV, hizi hapa ni za chini ya kapeti, na leo niko na mgeni wangu hapa Mr. Konki. Konki, watu wengi wangependa kujua Konki ni nani, anafanya nini, ametokea wapi. Hebu zungumza na watu. Haya, ni Konki ni producer, ni msanii wa injili na pia ni gospel chairman hapa Kenya. Yaani wewe ndo gospel chairman. Gospel kama mjui mshajua sasa. Sio Mr. Ringtone. Ringtone alishindwa kazi. Ni mama kumtoa official. Ndio maana nimekuja hapa sasa kumtoa. Oh, sasa wewe umekuja kuwatangazia kwamba wewe official umeenda kukaa kwenye kiti kama chairman. Nimekuja kukaa kama kiti kama chairman sasa. So wapenzi wa gospel wa Kenya wajiandae na nini kipi ambacho unakuja nacho? Mimi nikiingia ofisi hivi, yani kitu cha kwanza nitafanya kama chairman, ni kuhakikisha yani kwamba Ringtone anaenda nyumbani kwanza hivi. Lazima tumtoe. Alafu wasanii wenye wanatoka gospel kina Bahati, kina Mr. C warudi ama waache kuimba. Kwa sababu yani warudi kwa gospel. Warudi kwa gospel. Sasa hiyo itakuwa kazi nzuri sana kama tutaona tena kina Will Paul, kina Bahati wamerudi. Hapo wewe ngoja niuliza. Nini chanzo kikubwa sana cha wasanii wa gospel kutoka kwa gospel kwenda kwa secular? Unajua wengine unajua gospel ni kazi ya kuitwa. Na wao hawako katika wito, wako kikazi. Wako kazi. Ndio tuko na difference between kufanya kazi na kuitwa. Wengine tu wanataka tu waimbe wapate pesa. Wakishapata pesa watu waroke waache gospel industry ikiwa hivyo. So wao umekuja kudili na kina Bahati, kina Will Paul. Kwani ni wao peke yao kwenye hii industry ndo wameonekana hawako kwenye msimamo? Hao ni vijana ambao Mungu aliwainua sana. Kwamba mtu kama Bahati aliinuliwa sana, Will Paul. Mr. C ametoka juzi, huyo saa hajakoma sana, huyo ndio kurudisha haraka. Bahati yes, kama atakata ni tutatumia viboko. Unajua kwa Mungu ni lazima utumie viboko ndio utakubali kulainika. Injili lazima utumie viboko wakae kwenye mstari. Lazima wakae. Hatutaki watu wanalegalega kwa kazi ya Mungu. Okay, ni sawa. Nikizungumzia sana eneo unalotoka la Kisii. Kisii kumekuwa na waimbaji wa gospel wengi, lakini sasa tumeshindwa kuelewa nyimbo wanazotuimbia wanatuimbia nini. Sasa tukiingia Kisii kama kuna wasanii ndio. Kuna wasanii lakini Kisii mimi natajia wasanii wawili wenye sana nataka nipige viboko ya injili. Kuna msanii anaitwa Embarababa. Exact. Embarababa. Hiyo sasa sijui ni msanii wa gospel ama nini cause nimesikia member sijui ya Amechoka sijui nini. Pamoja na kuimba ya Amechoka lakini tena tumekuja kuona kuna mtu anaitwa MC Kuntu. Sasa MC Kuntu kwanza yeye ndio latest. Sasa baadaye Embarababa yeye pia amekuja. Sasa hebu tuweke sawa hapo kwenye hizo nyimbo ambazo zinaimbwa tukienda nadhani Kuntu ameshika virus Embarababa. Na zake zitakuwa mbaya. Kwamba kuna virus inaingia kutoka tusipo defend vizuri hivi, utapata kama ukisema za kwa Embarababa. So umekuja kama antivirus. Nimekuja kama antivirus. Uje utoe hizo virus. Na si antivirus ile moja. Nimekuja kama antivirus pure. Hivyo kuna msanii mwingine anaitwa antivirus. Kuna antivirus, kuna comedy fulani wetu hapa ndo antivirus. So unawaambia aje sasa watu wako, yani wana kijiji wenzio wa gospel. Kwamba umekuja na nini wajipange katika kitu. Mimi nimekuja kuhimiza kwamba wasanii wa gospel wakao na ushirikiano. Wakinywane tusifanye muziki ya gospel kama biashara. Tufanye kama injili. Tufanye kama injili sababu kama ni pesa, pesa ni Mungu analeta. Unaweza fanya kama biashara. Unajua pesa utapata leo uringe uende ziishe. Lakini unajua watu wanaangalia maisha sana, naona maisha magumu ni ile atumie trick fulani hivi ili mambo maisha yakiwa magumu, hakuna mtu mwenye maisha ni soft. Maisha ikuwa ngumu lazima ungangane, ukiomba Mungu kile kitakuwa. Nothing is impossible. Lazima ujikaze kwa sababu leo, kesho kutwa shida zitaisha. Bwana mtazamaji wa Ringtone TV, niko na producer Konki. Yeye anasema amekuja kuchukua nafasi ya Mr. Ringtone, kwamba Ringtone ameenda nyumbani, yeye ameingia rasmi kama chairman wa gospel Kenya. Sijui unasema aje wewe kama Mkenya, kama mshabiki mkubwa wa gospel. Ni vizuri ukaniandikia comment yako hapo nami nitaisoma. Mr. Konki, wa Kenya wako wanatamani sana kuona kwamba mabadiliko yamekuja katika industry ya gospel. Sasa
unakuja na mfumo upi ambao utaweza kubadilisha gospel Kenya? Mfumo kwanza mimi nitakuwa ni ile alliance ile ya ushirikiano ya wasanii wa gospel. Yeah, wajua wasanii wa gospel unajua wanaposhirikiana sometimes unapata huyu anaona dan tu avoid ile kitu chuki kwa wasanii. Wakuwe na upendo, watu waendelee. Oh, ni wasanii wa gospel lakini chuki iko ndani. Unajua zinakwambia kuna wasanii kwa biashara. Watu tutajaribu kujua wasanii wa biashara gani. Okay, umezungumzia watu wachache hapo lakini mimi najua kuna kina Mr. Seed pia walitoka. Hivyo tutarajie kwamba wote hao wanarudi na wanaenda kufanya kazi ya Mungu vile ipasavyo. Lazima warudi kanisa. Lazima warudi kanisa. Okay, neno lako la mwisho kwa mashabiki wako na mashabiki wa gospel Kenya. Mimi ningependa kuambia kwamba vile nimeingia kama gospel chairman Kenya sasa. Hivyo mkipata Ringtone mahali mwambie kijana yote mdogo amekuja hapa ambaye anaweza kimbiza mapepo. Ringtone amezeeka hizi kimbiza mapepo. Yo mapepo yanahitaji watu wenye nguvu. Ringtone kidogo tu mapepo itapiga kofi aanze kupaga hapo. Lazima tutaka watu kama sisi wenye nguvu. Okay, sawa. Mtazamaji, gospel inahitaji watu wenye energy, hivyo inaonekana Ringtone umemtupa. Na tayari sasa nimeshapima suti zangu karibu 12. Meetings tenda kama mruwe yote hivi. Naingia ni kama profesa wa injili. Mr. Chairman. Asante sana producer Konki kwa kuja, na Wakenya wanategemea mabadiliko makubwa sana kutoka kwako na industry nzima ya gospel.